Mswada wa IEBC tayari tulikuwa tumejadili katika bunge na ndio sasa ilikuwa inatia sahihi na rais kumaanisha sasa imekuwa ni sheria na imekubalika kwamba tuweze kubuni sasa commission ama commissioner wa IEBC. Hayo ni kumaanisha kwamba sasa tumekubaliana mpaka na wale watu wako upande wa upinzani kwa sababu pale mbele walikuwa wamesema hatujaenda vizuri, lakini sasa ni kwa makubaliano kwamba tunatembea njia moja, tumbuni sasa commission ya IEBC na commissioners na ndio waweze kuendelea na kazi. Kuna kazi ambazo zilikuwa zimekwama, kuna constituencies ama wards ambapo waliochaguliwa wengine wameaga na pengine kumekuwa na mambo ya petition na wamekaa kwa muda kwa sababu hatungeweza kufanya uchaguzi bila ile commission. Sasa wataweza kuendelea. Kuna ile kazi ya kugawa pia mipaka ya maeneo ya bunge ambayo ilikuwa pia ifanyike, imechelewa karibu miaka minne kumaanisha kwamba sasa IEBC wakiwa in place hiyo kazi sasa itaweza kuendelea. Amesaini huu mswada wa IEBC ni muhimu sana, kwa maana wakati muda utafikia kikomo tutakuwa na nafasi ya kuwachagua. Mwenye anatakikana achaguliwe, mwenye hatakikani abaguliwe. Hiyo ni step moja muhimu sana, hata akiwa amesukumwa ni mito ya maana sana, kwa maana jinsi hawakupata nafasi ya kusikizwa, hawakuwa na mtu wa kuwasikiliza, lakini sasa wataona hata na wao wana nafasi ya kuchagia katika uchumi wa hii taifa. President amefanya jambo mzuri sana, sababu ile mashida yenye ilikuwa kwa pahali kwenye uchaguzi, sasa hiyo mashida itakuwa imesuluhishwa yote na itaisha. Na pia alimefanya vizuri kulingana na vijazi walikuwa wamemwahidi afanye, na hiyo ni jambo nzuri kama ilivyotekelezwa.